nilikuambia hapa nilifahamu kwamba chete ya tu bali chete ya pili nilifahamu kwamba unaweza kuchukua watatu si tatizo. Nilikuambia hivi, si tatizo kwenye basi tukachukua watatu tukaacha wengine, lakini hii ya kwetu tumeshawaandika, ndio tumeshawachukua. Nilikuwa najua kwamba unakimbia, wote wazae. Bara wana watoto bila kuolewa na kuzaa bara, au vipi? Hata hapa Zanzibar imetokeza. Ninaye jirani hapo wa Kizanzibari, baba na mama na babu na nini, wala kuingilia hapo na nani, na damu yote ya kiba ya kibara, na mtoto hapo wala na mme, na wengine wapo. Simnapita hapa mnapandisha hivi, hamjakuta vijana pale maskani eh? Wale vijana wapo kibao pale, zaidi ya watano, wana watoto hawana wake. Hamuwaone kaa vibaka vibaka, unga unga, hamuwaone pale? Naam. Kwa hiyo hapo lazima azae tu. Na kwa nini asizae? Kachemshe bongo. Ukiona azae ndio azae. Akizaa na zaa. Kwa nini lazima watu azae? Si mtu anakuwa na mume na anakuwa na mke, nasifanye nini? Sizae. Eh. Mtu anazaa, sababu za kuzaa zikiwe pao vipi jamani? Sababu za kuzaa ni kwamba ukadiriwe na nani? Majaliwa kutoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari pameleweka? Sasa nisikilizeni. Kuna unwani nyingine ambayo haisomeshwi lakini ni muhimu iandike. Kuna unwani nyingine. Kazi kweli kweli. Mama nini radhi? Ndio niliona umeivua mtani wa radhi. Ndio nimesema. Asante mama. Shukrani. Kuna unwani nyingine haisomeshwi lakini ni muhimu. Pia. Awiyatul ma'lumat. Neno gani hulielewe? Awiya. Awiya ni jamu ya wi'a. Wi'a maana gani? Chombo. Chombo, mkoba, mfuko. Kiroba. Tunamtoa nani? Paka. Tumeona jamani. Ndiyo tukasema nini? Maalumati. Kwa hiyo, mkoba wa nini? Maalumati. Wewe si ni bahisi? Au vipi? Unataka nini? Maalumati. Unataka mkoba wa nini? Wa maalumati. Tumeona jamani? Kwa hiyo unaambiwa mikoba nini? Si ni jamu? Au iya. Jamu ya wiaa. Tumeona ni mikoba. Moja. Matahif. Matahif. Matahif ni nini? Jamu ya mathaf. Kumbusho. Nyaraka. Nyaraka. Nipe. Ya pili. Maktaba. Maktabat. Maktabat. Tumelewa na? Tatu. Vibi? Maeneo ya historia yenyewe. Sindio hii matahifu? Mhm.
Mahakimu. Mahakimu. Mahakama zile, tumeelewana? Na nyingine? Na nyingine? Maabara. Mustashfayat. Si ndio hizo maabara unakusudia? Mustashfayat. Nyingine. Kawaid. Al. Baya nat kawai, yani nne mustashfayat, tano kawai del bayanat. Sita ashabaka lan kabutia internet. Tumeelewana jamani? Internet. Shabakatul Anqabutia. Shabakatul Anqabutia. Internet. Anqabutia. Sunona jengo la Anqabuti. Na internet ndio ilivyo. Internet ndio hivyo, kama hilo hilo unaliona au kuliko hilo neti kabisa. Tuwa pamoja hapa, sasa nisikilizeni vizuri. Hii hapa, inaomba daura. Hii hapa, daura. Hii hapa, zote zinaomba nini? Kumbe daura tingapi? Daura moja, siku ngapi? Masaa mangapi kwa siku? Sita. Ndio ukasiki? Saba. Aa. Ni saba. Tunayoyapanga lakini tunasoma si sita, tunapumzika saa moja. Ndio maana Imam Shafi akakueleza nini? Watulu zamani. Ah, sio zamani. Zamani. Mpo lakini jamani? Haja ya kuendelea kuwa pamoja jamani. Ipo. Kwanza uzoe kutengeneza nini? Haikalilba. Sababu kuwa na nini? Na itaru nadhari. Pauzu kwa na itaru nadhari sababu una uzoe kwa kutengeneza haikalilba. Ikakupiga nini? Cheki. Mumenipata lagi? Haya. Baada ya kutengeneza hivyo lazima ujue vipi utaingia kwenye internet, vipi utaingia kwenye maktabati, vipi utaingia kwenye matahifu, vipi mahakimu. Tumeelewana jamani? Yapo mambo mengi sana ya kufanya. Kumbuka zile sifa za bahis. Manazikumbuka? Ndiyo maana unaambiwa kwamba huku kuna hitaji daurati. Sababu ni bahis. Ukiwa ni bahis, watu wakubali kwamba kweli jamani ba? Ni bahis. Na huku ndiko ninakotaka kukupeleka mimi. Kwamba uwe ni mwenye, sababu hivyo ndio vinavyokupelekea ujiamini katika mambo ya? Mambo yako. Kitu fulani. Kuwe muumo, ila hukufaini. Ila hukufaini. Kukuvuma. Lakini kuwe muumo. Yes. Na kusaidia katika kutengeneza. Kwa hiyo, insha Allahu Ta'ala, kafanye zoezi nyumbani. Kesho tutakupatia. Kesho tutakupatia. Usuli li internet. Tupo pamoja? Lakini usuli li internet ikhtisaran shadid. Kabla hatujaenda wapi? Net. Ikhtisaran shadid. Shilingi 300 za jamaa wa net zimekushaje? Sawa.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك سبحان رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين شيلينغي زانيتي ني 6 tutaenda siku tatu mtawali mtawalie kuanzia kesho tunakuja hapa tunasoma alafu tutakuwa kesho tutaanza hapa tumeelewana tunasoma kesho kutwa hatutoanza hapa tunafikia wapi neti kabisa tukitoka neti ndio tuna ndio tunakuja mmenipata kila mmoja kisichita sita siku mbili 2000 sababu siku saa moja ni ngapi 1000 saa moja ni 1000 kwa hiyo tutakuwa tunachukua masaa mawili na mimi nitakuja na zangu tuziweke pamoja tumeelewa sababu tunahitaji kila mmoja awe na nini na kompyuta yake kwa pamoja na si ndio tukalipa hiyo 66 tunaenda kuzitumia ndio tukatumia 1000 tu ndio maana nikataka tuchukue masaa 6 japo kwa uchache upate tu nini idea upate idea tu tunaelewa na kukupatia shauku kwamba panga muda tukupige course tu nyima ofisa tena tallahi shahidi rabbi tumeelewana jamani tallahi shahidi rabbi umekaa kiti cha kuzunguka wazunguka tusha sio kwamba hivi unataka kuandika ubao tumeelewana unaona kimenigandisha akizunguka akizunguki kabisa lakini inshallah GSHC na hamlemai GSHC tumeelewana wazunguka shwara ila dhalika dhahaba ibn taymiya halafu na miwani yako unamjeki vipi umekuja kufanya nini vile anti si ndio mnavonicheki hapa mkivaa miwani yenu hapa mnanicheki vizuri sababu hamjavaa nini miwani lakini mkivaa miwani mpana mimi mwenyewe natishika madokta hawa mcheki kwa hiyo hali ndio hii inshallah tukutane lini inshallah Ma. Katika kesi ya mwashuburi. Si, aha, nilipo.